Haya ndio mambo 6 ambayo kila mwanadamu lazima yamkute kwenye maisha yake, na ni mambo yanayoumiza sana. Na jambo la 6 ndio jambo ambalo litakushangaza sana kuliko mambo yote ambayo nitakutajia hapa. Kwa maana jambo la kwanza ni swala la kusalitiwa. Kwenye maisha lazima ujue kuna siku utasalitiwa. Unaweza kusalitiwa na mpenzi wako, unaweza kusalitiwa na bosi wako, unaweza kusalitiwa na mfanyakazi wako, unaweza kusalitiwa na mtu yoyote ambaye uko karibu yako, na itakushangaza sana. Utajiuliza maswali mengi, kwa nini mtu ameamua kunisaliti? Amekosa nini? Kwa nini ameamua kufanya hivi? Kuna namna utajiuliza maswali mengi, lakini hichi ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye maisha. Lazima kuna siku utasalitiwa. Lazima kuna siku utasalitiwa, na mtu atakaye kusaliti hutaamini. Utakaa utajiuliza maswali mengi, lakini hutapata majibu, na huyo mtu atakusaliti. Anaweza kaa ni mpenzi wako kafuata mwanaume mwingine, anaweza kaa ni mpenzi wako kafuata mwanamke mwingine. Kwa kwenye maisha swala la kusalitiwa nitakao kwenye akili yako ukae ukijua lazima lije likutokee kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili ni jambo la kukataliwa. Bwana, huwezi kubalika na kila mtu. Kuna namna fulani unaenda kufanya kitu fulani au kufuatilia mchongo fulani sehemu fulani, watu wakakukataa, wakasema hufai kwenye huo mchakato wao, lakini hufai kwenye kitu chao. Lazima utakataliwa. Yaani huwezi ukaenda kila sehemu watu wakakubali, watu wakakupokea, watu wakafanya chochote unachokitaka. Yaani kuna namna fulani utasema hapana, huyu mtu hafai. Bwana, huyu mtu labda ana kasoro fulani, huyu mtu bwana, lazima atakukataa. Kwa kwenye maisha lazima uelewe kuna kukataliwa. Usijipe 100% kwamba ukienda sehemu fulani utakubaliwa. Kuna namna utakataliwa. Kwa lazima uelewe kwenye swala kukataliwa upo. Lazima watu watakukataa. Unaweza kumfuata na mwanamke ukamwelekeza hisia zako, lakini bado akakukataa. Akwambia bwana, labda wewe sio type yangu, unifai. Hivyo ikatokea. Lakini pia unaweza kama mwanamke ukamfuata mwanaume pia akakukataa. Kwa kwenye maisha swala kukataliwa nilipo. Ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa swala kukataliwa, kaa kwenye akili yako ukijua lazima kuna siku itatokea. Jambo la 3 ni jambo la kuchukiwa. Bwana, kila mtu lazima aelewe kuna watu watamchukia. Yaani huwezi kupendwa na watu wote. Lazima kuna siku watu watakuchukia. Kuna watu watakuchukia bila hata sababu, na wewe utawashangaa sana, lakini lazima wawepo. Yaani kwenye maisha yako lazima uelewe kuna siku watu watakuchukia. Huwezi kupendwa na kila mtu. Haijalishi wewe ni nani, lakini lazima kuna watu watakuchukia. Wapo watakao kuchukia. Na wengine watakuchukia bila hata sababu. Unaweza ukawa labda unafanya vitu vingi sana vya wema, unafanya michakato fulani kila mtu namna gani, lakini kuna watu watakuchukia. Yaani huwezi ukapendwa na kila mtu. Yaani kuna namna fulani watu watakuchukia kwenye maisha. Yaani hiyo haipingiki. Kama upo kwenye uso wa dunia, unaishi na jamii, unaishi na watu, lazima kuna watakao kupenda, lakini kuna watakao kuchukia. Kwa kwenye swala kuchukiwa lazima uelewe ni kupo. Kwa kuna siku utachukiwa na watu, lakini hata sasa hivi maisha unayoishi kuna watu wanakuchukia. Na wengine mbaya zaidi, wengine wanakuchukia bila hata sababu. Yaani mtu anakuchukia tu bila hata sababu. Kwa kwenye maisha lazima uelewe mambo lazima yatokee. Lazima kuna siku watu watakuchukia. Na jambo la 4 ni swala la kupoteza kitu unachokipenda sana. Yaani kuna kitu unachokipenda sana kwenye maisha yako na kuna siku kitapotea. Inaweza kaa ni kazi unaipenda sana hiyo kazi yako, lakini kuna siku itapotea. Anaweza kaa ni mpenzi unampenda sana, kuna siku atapotea, anaweza kafariki, anaweza kukuacha, anaweza kaenda sehemu yoyote. Lakini pia anaweza kaa ni mzazi wako unampenda sana, kuna siku atapotea kwenye uso wa dunia, atafariki au akaondoka kaenda mbali na usijue hata taarifa zake. Kwa lazima kuna siku utapoteza kitu unachokipenda sana kwenye maisha yako. Itakuumiza sana, lakini lazima itokee. Yaani kwenye kuishi bila kupoteza kitu unachokipenda ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima kuna siku utapoteza kitu unachokipenda sana na itakuuma sana, lakini lazima itokee kwenye maisha. Yaani hicho ni kitu ambacho hakizuiliki. Lazima kije kitokee kwenye maisha yako. Kitu unachokipenda sana hicho kitapotea na hutakaa uamini. Na jambo la 5 ni jambo la kuzeeka. Kama upo kwenye uso wa dunia, ujue kuna siku utazeeka. Leo unaweza kujiona mtoto, ukao na wakuta wazee. Ujue nayo kuna siku utakuwa mzee kama wazee unaowaona. Leo ni kijana unahisi una nguvu, unafanya kila kitu, lakini kuna siku utazeeka. Yaani kuzeeka lazima. Ni kitu ambacho hakiepukiki, kwa sababu binadamu anakuwa, kadri unavyokuwa ndivyo unavyozidi kuzeeka. Kwa swala kuzeeka haliepukiki. Kwa kwenye maisha yako lazima kuna siku utazeeka. Bwana, kama unaangalia video lazima uelewe kuna siku utazeeka. Yaani kuna siku utazeeka, utakuwa mzee, utakuwa kibibi, utakuwa kibabu, utakuwa ni mtu fulani ambaye umekosa nguvu, umekosa nuru, uso wako umekunjamana, lazima utazeeka. Kwa ni kitu ambacho hakiepukiki na ni kitu ambacho lazima kikukute kwenye maisha.
Kama utaishi sana, basi jiandae kuzeeka, kwa lazima utakuwa mzee. Hicho ni kitu ambacho kiepukiki. Bwana, jambo la 6 bwana, ndio hii jambo ambalo linaumiza watu wengi sana kwenye maisha. Hata mimi mwenyewe linaniumiza sana, huwa nawaza sana lakini wasipati majibu. Jambo la 6 ni jambo la kifo. Bwana, hakuna mtu ambaye amezaliwa ataishi miaka yote. Yaani mimi na wewe lazima kuna siku tutakufa. Yaani wewe hapo utakufa na mimi pia nitakufa. Lakini pia kuna ndugu yako unayempenda, lazima uelewe kuna siku atakufa. Bwana, kifo ndio kitu ambacho hakiepukiki. Yaani hicho ni kitu ambacho ufichame wapi, uwe nani, ufanye nini, lakini kuna siku utakufa. Leo inawezekana una cheo kikubwa sana, unaamini kila kitu unakiweza hapa duniani, lakini kuna siku utakufa. Yaani hutaishi miaka yote. Yaani kuna siku utakufa. So hii pia inatufundisha kwamba kuna namna fulani lazima tuelewe, kuna maisha ambayo tunaishi duniani, lakini kuna maisha ambayo sijui kama itakuja itoke kama wanavyosema vitajadia na vitu kama hivyo. Lazima kuna maisha mengine baada ya maisha kama haya tunaishi duniani. Kwa swala la kufa ni swala ambalo haliepukiki. So kama unaishi, basi hakikisha unatenda wema, unaishi maisha ya upendo, unafanya mambo mema kwenye jamii, ili siku ukifa uache historia, uache alama, watu waseme kuna mtu alikuwepo lakini amekufa. Kufa lazima utakufa. Yaani wewe unaangalia video hii, lazima utakufa. Inaogopesha, mwenyewe inaniogopesha, lakini lazima nielewe kuna siku nitakufa. Wewe unaangalia video hii, kuna siku utakufa. Kwa swala la kifo ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza maswali, lakini pia kuna wengine wanajisahau, wanahisi labda wataishi miaka yote. Kuna wengine wanafanya matendo fulani ambayo sio mazuri duniani wakiamini labda wao wataishi milele. Lakini kitu ambacho hakiwezekani. So hii video unaangalia mwaka 2026. Sijui utaiangalia tena lini. Kwa kufa ni kupo, lazima kuna siku utakufa. Bwana, kama isikiza hii video mwanzo mpaka mwisho, basi ni mambo ambayo lazima yakutokee wewe kwenye maisha yako na lazima atakukuta. Bwana, kama isikiza video mwanzo mpaka mwisho, basi usahau kugusa hiyo alama hapo chini, alama subscribe. Gusa alama subscribe. Lakini unaweza comment kitu kingine ambacho labda mimi sikitaja hapa, ambacho unaamini lazima kitamtokea mwanadamu kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini pia unaweza kuwashauri watu namna kuishi duniani. Lazima uelekeze anapotokea mambo fulani, ambao lazima hichi ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika. Kuna namna fulani watu wanalia sana ndugu zao wanapokuwa wametoweka na nini. Lazima uelekeze kwamba hichi ni kitu ambacho hakizuiliki. Unaweza ukalia leo, lakini pia ukalia kesho kutwa, ukalia mwaka mwingine. So lazima, yani ni vitu ambavyo haviepukiki. Bwana, usahau kucomment, usahau kushare video hii kwa watu wengine, lakini pia usisahau kugusa alama like hapa. Lakini pia usisahau pia kugusa alama ya kengele, ili kila video nitakapokuwa na upload unakuwa mtu wa kwanza kukutana nayo. Lakini video hii unaweza kairudia pia kama hujaielewa. Bwana, Mungu akubariki na maisha yaendelee. Lakini kila kitu ambacho nakutajia hapo lazima kitakutokea kwenye maisha yako. Ila usiogope, ndio maisha halisi na fiedo na maisha yetu.